hapa maeneo ya Njathaini Primary School wanafunzi ni 1200 na ni wanafunzi ambao sio ulemavu haswa bali kwa kizungu nasema special needs, wako na changamoto ya sehemu ya kujisaidia. That is why leo tumekuja kuweka msingi ya kutengeza sehemu ya choo. Ile ni ya disabled, zile mbili ni za disabled, hizi zingine ni za kawaida, hizi ni toilets. By wakati gani tutakuwa tumemalizia kazi? After 7 weeks itakuwa imeisha. 7 weeks done. Yeah, done. For these kids, this is something that we really felt that was very, very, very big need. Amazing. In this school. And we are happy that we have partnered with Lotto Foundation to see this dream come true. Siku ya leo ni furaha tele kwa sababu ya Lotto Foundation kukuja hapa, kulei foundation ya hicho ya kusaidia sisi watoto, watu wa community ya Njathaini Primary, na tunashukuru sana na Mungu awabariki wote. We are changing lives kwa hisani ya Lotto. Cheza Lotto sasa hivi 25% inarudi kufanya shughuli kama hii.